Kamba kinyonga. Inasemekana kuwa katika misitu ya kale ya bonde la Mibuyu aliishi kiumbe mmoja mdogo sana ambaye ulimwengu haukumjali. Lakini kiumbe huyu alikuwa na kipaji ambacho siku moja kingeokoa ufalme mzima usitokomee kwenye kivuli cha giza milele. Jina lake aliitwa Kamba. Na hii ni hadithi ya jinsi sauti ndogo kabisa ilivyokuja kuwa ukweli wenye nguvu zaidi. Lakini kabla Kamba hajawa shujaa, alikuwa kiumbe wa tofauti kabisa. Alikuwa mwoga, mwongo, kinyonga ambaye hakuficha tu rangi zake, bali alificha pia moyo wake. Hii ni hadithi iliyopokezana kizazi hadi kizazi, hadithi ambayo bibi zetu walituhadithia chini ya mwangaza wa nyota, hadithi inayouliza swali moja zito: je, kiumbe anayebadilika kila upepo anaweza kusimama imara dhoruba inapofika? Twende tujue pamoja. Katika moyo wa bonde la Mibuyu, ambapo ardhi nyekundu ilibusu anga na mito iliimbia mawe nyimbo za kubembeleza, aliishi kinyonga mmoja aliyeitwa Kamba. Kamba hakuwa kama wanyama wengine. Wakati simba akinguruma kwa fahari na tembo akitembea kwa kishindo, Kamba alibadilika. Ngozi yake ilijawa na rangi mbalimbali: kijani kibichi alipopumzika kwenye majani, rangi ya udongo aliposhika magome ya miti, na rangi ya dhahabu wakati jua lilipozama. Alikuwa kama upinde wa mvua unaotembea. Lakini kipaji cha Kamba kilikuwa pia laana yake. Kamba hakubadilisha rangi ili kupona tu, alibadilisha maneno yake ili yampendeze yeyote aliyekuwa akimsikiliza. Kwa nyani alizungumza habari za utukutu. Kwa kobe mwenye hekima alinong'ona habari za subira. Kwa tausi mwenye maridadi alisifu urembo kuliko kitu kingine chochote. Kamba alijifunza mapema kuwa ulimwengu unawapenda wale wanaokubali kila kitu. Hivyo akawa mwingu, kioo. Hakuwa yeye mwenyewe kamwe. Wanyama wengine walimpenda. Kamba ni rahisi sana kuzungumza naye, walisema, lakini hakuna aliyemjua kikweli. Wangewezaje? Kamba mwenyewe hakujijua. Kila kitu kilianza na upepo. Siku moja alfajiri, upepo wa ajabu ulivuma katika bonde la Mibuyu, upepo uliokuwa na harufu ya majivu na huzuni. Ndege waliacha kuimba, mito ilipunguza sauti, hata jua lilionekana kufifia. Kufikia dhuhuri, wanyama walikusanyika kwenye mwamba mkuu wa baraza, nyuso zao zikiwa zimejaa hofu. Mzee wa tembo Makemba alizungumza kwanza, sauti yake ikiwa nzito kama jiwe. Chemchemi takatifu imekauka. Kila mnyama alishutuka. Chemchemi takatifu ndio ulikuwa moyo wa bonde, chanzo cha maji yote na uhai wote. Bila hiyo, mimea ingenyauka, wadogo wangekufa njaa, msitu ungekuwa makaburi. Na nani imenyang'anywa? Simba aliuliza kwa ukali. Mzee Kobe baba kifaru alijibu kwa sauti ya chini, na mfalme wa vivuli. Kimya kilitanda. Kila kiumbe alimjua mfalme wa vivuli, Mang'uvu, mamba mkatili aliyetawala bwawa la maji meusi. Ameiba lile jiwe la moyo, jiwe linalolisha chemchemi takatifu. Bila hilo, bonde letu litakufa ndani ya machwewe 7. Basi tutapambana, Simba alisema. Tutasonga kwa pamoja kwenye bwawa la Manguvu na kuchukua kilicho chetu. Mzee Kobe alitikisa kichwa chake. Bwawa la Manguvu limezungukwa na maji yenye sumu na nyoka wa giza. Jeshi lolote litakalosogea bwawa hilo halitopona milele. Wanyama walihitaji kiumbe anayeweza kupenya bila kuonekana, anayeweza kubadilika na akili ya haraka. Wanyama walitazamana. Nani mwenye uwezo huo? Kisha kutoka nyuma ya umati, sauti ndogo ilisema, mimi nitaenda. Kila mtu aligeuka nyuma. Alikuwa Kamba. Simba akaguruma, wewe kinyonga? Utamezwa mzima mzima kabla hujafika kwenye kingo za bwawa, alisema fisi huku akicheka. Lakini mipigo ya moyo wa Kamba yalienda mbio, sio kwa ujasiri, bali kwa kitu kingine. Ilikuwa ni dhumuni. Nitaenda, Kamba alisema kwa sauti ya chini. Nitajaribu, nitaweza. Mzee Kobe alimtazama kwa muda, kisha akatikisa kichwa chake na kusema, vizuri Kamba, hatima ya bonde ipo kwenye mikono yako. Kamba hakujua maamuzi yake yangebadili kila kitu. Hatimaye siku ya safari iliwadila.
moyo wake ulijawa na mashaka. Safari ya kuelekea bwawa la maji meusi ilichukua siku 2. Kamba alipita kwenye misitu ya miiba na nyika zenye jua kali, lakini si mbali uliyomwogopa. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa ndani ya kichwa chake. Wewe ni mwoga, ilinong'ona. Haujawahi kuwa mkweli. Kwa nini umejitolea? Kamba aliipuuzia sauti ile na kusonga mbele. Usiku wa pili, akiwa amepumzika huku akiota moto, kungura mzee alimtembelea. Unaenda kwa Manguvu, sio? Kungura aliuliza. Ndiyo, Kamba alijibu. Mjizi mjinga maskini, utaweza shinda? Manguvu anaona kila kinako, anasikia harufu ya uoga wako kabla ya kumfikia. Nifanye nini sasa? Kamba aliuliza kwa uoga. Mfalme wa vivuli hula uongo. Ikiwa unataka kumshinda, lazima uwe kitu ambacho hujawahi kuwa, wewe mwenyewe. Rango alitetemeka. Mimi mwenyewe? Lakini huyo ni nani? Hakujua, ila kilichotokea kilimshutua zaidi. Rango alifika kwenye kingo za bwawa la maji meusi wakati jua likizama. Hewa ilikuwa nzito sana, kama kuna mzoga uliooza. Maji yalikuwa meusi sana kama wino, na macho ya kutisha ya mamba wengi. Katikati ya bwawa hilo, juu ya kiti cha enzi cha mizizi na mifupa, alikaa Manguvu. Alikuwa mkubwa sana, na shingoni mwake lilining'inia lile jiwe la moyo likimulika mwanga wa bluu. Rango alitaka kujificha, alitaka kubadilika rangi ili asionekane, lakini alikumbuka maneno ya kunguru. Alipiga hatua mbele, akiwa mdogo, akitetemeka, lakini akionekana wazi. Manguvu, aliita. Nimekuja kuchukua jiwe la moyo. Nguvu alicheka kwa dharau. Kinyonga, unathubutuje? Nimethubutu, Kamba alisema, huku miguu yake ikitetemeka. Nguvu alisogea kwa karibu na kumwambia Kamba, "Niambie, wewe mzusi mdogo, kwa nini nisikumeze tu sasa hivi?" Kamba hakudanganya, hakujipendekeza, hakubadili rangi. Alisema ukweli. Wewe si mfalme, wewe ni mwizi, na najua kwa nini uliiba jiwe hili. Manguvu akasema huku macho yakimtoka. Oh, nijuze. Unaogopa kuwa bila nguvu na hofu hakuna atakaye kukumbuka. Unadhani nguvu inakufanya uwe wa maana, lakini inakufanya uwe peke yako tu. Macho ya mamba huyo yalififia kwa maumivu ya siri. Hujui kitu, Manguvu akasema kwa sauti ya chini. Mimi nimekuwa kama wewe, Kamba alisema kwa upole. Nilitumia maisha yangu yote kujifanya kuwa kile wengine walitaka, nikihofia kuwa nikionyesha nafsi yangu ya kweli nitatoweka. Lakini nilikosea, na wewe pia umekosea. Manguvu alisema juu na alivomrefu na kusema, inatosha, nitakukanyaga wewe na ukaidi wako. Lakini Kamba hakukimbia. Kamba alifanya kitu ambacho hakuna aliyetegemea. Alibadilisha rangi, si kwa ajili ya kujificha, bali kwa ajili ya kujionyesha. Ngozi yake iliwaka kwa kila rangi aliyowahi kuvaa: kijani, dhahabu, nyekundu, zambarau. Huyu ndiye mimi, Kamba alipiga kelele. Mimi ni mwoga, mimi ni mdogo, lakini niko hapa na sitajificha tena. Wakati huo, jiwe la moyo liling'ara kwa nguvu ya ajabu. Jiwe liliitikia ukweli. Manguvu alirudi nyuma, mwanga ukimfanya asione. Jiwe lilianguka kutoka shingoni mwake. Kamba aliliokota. Mamba wengine, mmoja baada ya mwingine, waliinamisha vichwa vyao kwa heshima. Kamba alirejea bonde la mibuyu wakati wa machweo ya 7. Wanyama walimshangilia na kumbeba mabegani. Jiwe lilirudishwa kwenye chemchemi na maji yakaanza kububujika. Usiku huo, Babu Kifari alimuuliza, "Ulimshindaje mfalme wa vivuli, Kamba?" Kamba alitabasamu. "Sikumshinda, mimi niliacha tu kujificha." Na hivyo, hadithi ya Kamba ilienea kote. Inasemekana
Nguvu Ngwena aliondoka bwawani usiku ule ule kutafuta ukweli wake mwenyewe. Lakini Kamba alibaki. Bado alibadilisha rangi, lakini sasa wanyama walipomwona hawakuona tu kivuli chao, walimuona Kamba. Alikuwa amejifunza somo muhimu zaidi. Unaweza kubadilisha rangi 1000 na bado ukabaki mkweli. Unaweza kuwa na hofu na bado ukawa shujaa. Nguvu kubwa utakayopata ni ujasiri wa kuwa wewe mwenyewe, hata kama ulimwengu unakuomba uwe mtu mwingine. Hivyo basi, wakati mwingine utakapohisi kama huonekani, mkumbuke Kamba. Kumbuka kuwa ukweli wako ndio nguvu yako.